action. Oa. Ha. Ha. Yaani mwanangu mimi tangu nizaliwe. Wewe acha yani. Eh? Issue nini? Oa, unajua mimi nikiwaambia. Yaani nikiwaambia hapa wote mnaweza mkafariki mkadedi. Sasa sasa mwanangu, yani kukufariki na kufufuka. Au umesikia vibaya? Yaani nakwambieje? Sikiliza. Mimi jana nilienda mbinguni jana. Sasa mjomba. Yo mwanangu sasa mwanangu wewe. Hapo unapoelekea mwanangu nikuchanganyikiwa. Sikiliza kwanza mjomba. Huko unapoelekea wana sasa mjomba. Sasa mimi naelekea wapi? Na kati tupo hapa tumekaa. Unachoka mbinguni umeenda ndio. Umeenda ngapi? Mimi jana nimeenda kabisa napiga, yani napiga story kabisa na Israeli tumekaa tunapanga yani mbinu. Wewe walikuwa wote umekufa. Ndio maana Israeli jana. Hao walienda kuzimu. Nimekufa na wazimu. Ndio unajua maana. Wewe na unawaambia hiyo ana wazimu. Kwanza Israeli wewe ngoje kwanza. Hebu shuka. Hebu shuka kwanza chini. Hebu shuka kwanza. Ngoje. Hebu ngoje. Hebu ngoje. Hebu ngoje.